Kuhusiana na mto mkubwa duniani, urefu wa mto huu ni kilomita 1700. Upana wake ni kilomita 1.7. Kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa 12 kinasema, kisha malaika wa sita akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitwao Euphrates, maji yake yakakauka, na hivyo njia ikawekwa kwa ajili ya wafalme kutoka mashariki. Ni mto Euphrates. Mto huu ni mto ambao unapakana na mataifa makubwa matatu: taifa la Siria, taifa la Iraki pamoja na taifa la Uturuki. Lakini huenda ungetaka kufahamu ni kwa nini mto Euphrates ni mto maalum kabisa. Moja, ni mpaka uliotenganisha kati ya bustani ya Eden na maeneo mengine. Lakini eneo la pili ni mpaka kati ya eneo la ardhi alilopewa baba Ibrahim wakati ule, na zawadi hii alipewa na Mungu. Mfalme Nimrod alipatikana hapa. Dini mpya ya mabavu ya Babeli ilizaliwa hapa, na ule mnara ambao Mungu aliulani, yani mnara wa Babeli, pia ulijengwa katika eneo hili. Na haya ndiyo mambo kadhaa ambayo yanafanya mto huu wa Euphrates uwe ni mto muhimu sana kwa sisi leo kuzungumzia. Maajabu yaliyojaa katika mto huu ndiyo jambo la pekee ambalo linatufanya pia tuangalie kwa ukaribu. Maajabu mengine ni pamoja na malaika wanne ambao wamefungiwa chini ya kilindi cha maji cha mto Euphrates. Malaika hao kwa lugha ya kimombo wanaitwa falling angels. Na sasa ni lile jambo kubwa tunalotaka kuwafungua macho ili kuweza kufahamu kinachoendelea katika mto huu. Lakini kabla, hebu nikurudishe tena kwenye maandiko matakatifu, kwenye kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ufunuo. Na hapa tuzungumzie kitabu cha Mwanzo na kisha tutazungumzia kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wa 14 kinasema, jina la mto wa tatu ni Tigri, nao watiririka upande wa mashariki wa nchi ya Ashuru, na jina la mto wa nne ni Efrat. Naomba utege sikio hapa kwenye ahadi ya Mungu ndani ya kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa 12. Inasema, kisha malaika wa sita akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitao Efrat, maji yake yakakauka, na hivyo njia ikawekwa kwa ajili ya wafalme kutoka mashariki. Ni habari zilizotabiriwa kwenye maandiko miaka takriban 2000 iliyopita, na leo yameenda kutimia. Tunapozungumza haya mwaka 2022, hali iko kama ifuatavyo: mto wa Euphrates umeshakauka, na mpaka sasa tuna Afrika tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili kuweza kujua, je, ni unabii unatimia ama kuna mambo mengine nyuma ya hiki tunachokiona? Mto wa Euphrates umejaa maajabu mengi. Lakini leo ngoja tuangazie ikiwa kama ni unabii unatimia, basi haya tuyatarajie. Mmoja, kuzaliwa na kupewa nguvu kwa dini mpya ya mpinga Kristo, kuachiwa kwa malaika walioasi na kufungwa minyororo chini ya kilindi cha maji ya mto Euphrates. Malaika ambao watapewa nafasi ya kuachiwa huru na kufanya uharibifu wakishirikiana na dini mpya ama nguvu mpya itakayokuja kuitawala dunia, yani nguvu ya mpinga Kristo. Idadi ya watu ambayo itaruhusiwa kuuawa kwa mujibu wa maandiko ni takriban robo tatu ya watu wote wanaoishi katika dunia hii. Si maneno ya Tanafrika ama ni maneno yangu binafsi, ila ni maneno yaliyosemwa katika vitabu vitakatifu. Ufunuo 9 na mstari ule wa 16 mpaka wa 18 nayo inasema, nikasikia kuwa idadi ya askari waliowaendesha farasi walikuwa milioni 200. Katika maono yangu niliona farasi na waendesha farasi wakiwa juu ya farasi. Walionekana hivi: walivaa dirii za chuma vifuani mwao zilizokuwa na rangi nyekundu, rangi ya bahari iliyoiva, na za rangi ya njano kama baruti. Vichwa
vichwa vya farasi vilionekana kama vichwa vya simba. Farasi walikuwa wanatoa moto, moshi na baruti katika vinyo vyao. Mstari wa 18, theluthi ya watu wote duniani walikufa kutokana na mapigano hayo. Matatu yaliyokuwa yanatoka vinywani mwa farasi: moto, moshi na baruti. Ikiwa kama maji yamekauka, haya yote tuyategemee, kwa maana maandiko yanasema: kisha malaika wa sita akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitwao Euphrates, maji yakakauka, na hivyo njia ikawekwa kwa ajili ya wafalme kutoka mashariki. Ndugu zangu, TanAfrica hatufungamani na dini ya aina yoyote. Tunazungumza ukweli wa kile kilichopo na tunayoyatarajia. Jambo moja mnalotakiwa kujua: wanaotumika ni wanadamu hawa hawa, na wengine ni viongozi wa dini, ila watatumika katika kupinga kweli ya Mungu. Ifahamike, lazima uwe na elimu na utashi wa kiroho ili uweze kuyaona haya kwa jicho la tofauti. Kinachofuata tutakuja kuzungumzia kuhusiana na dalili za mpinga Kristo. Tutawawekea ushahidi, lakini kingine, mnafahamu kwamba lile sinagogi kubwa litajengwa upya pale Israeli, maana eti wanadai walikuwa wakimsubiri Masaya atakayekuja kusimamisha mapigano yaliyokuwa yameendelea kwa takribani miaka 70 kati ya Israel na Palestina. Na huyu atakapopatikana kusimamisha mapigano hayo, ndio watamuita Masaya. Na baada ya hapo watakubali sasa kujenga hekalu takatifu la Mungu. Lakini wasichokijua wana wa Israeli hawa, atakayekuja sio Mesaya waliokuwa wakimsubiri. Atafanya uharibifu, atafanya mauaji, atafanya kila aina ya hila. TanAfrica tunayo fununu ni nani? Je, wewe mwenzangu unamfahamu? Kama haumfahamu, tega sikio na macho yako endelea kutufuatilia. Tunayo mengi kukuhabarisha. Mpaka wakati mwingine, Simon Mzwanda wa TanAfrican TV.